Habari ya saizi, kwa majina naitwa Sura Nyimbo. Mimi ni recovery support professional. Leo naomba niweze kuzungumzia uraibu na tofauti uliokuwepo baina ya utumiaji wa kawaida na uraibu wa dawa za kulevya. Kwanza, napozungumzia dawa za kulevya nazungumzia ni kemikali ya aina yoyote ambayo mtu anapoweza kuitumia au inapoingia katika mwili wa mwanadamu huathiri mfumo wa fahamu na kumsababisha mtu huyu kuweza kubadilika kifikra, kihisia na kitabia. Kuna mchakato wa kutoka mtumiaji wa kawaida mpaka kuweza kuwa mraibu au kuweza kupata uraibu. Mara nyingi watu huanza kwenye majaribio. Baada ya hapo watu hutumia mara kwa mara, na anapokuwa anatumia mara kwa mara, mara nyingi anaanza kuweza kutengeneza tabia hatarishi mpaka mtu huyu anakuwa mraibu, ambaye mara nyingi anapokuwa mraibu huathirika kitabia, na hasa hali hii huathiri sehemu fulani katika ubongo na kutengeneza usugu, na huyu mtu anakuwa na tabia za kujirudia rudia na hasa katika utumiaji. Kuna dalili mbalimbali za kuweza kumtambua mtu ambaye tayari ameshakuwa mraibu. Dalili ya kwanza, mtu huyu anakuwa na hamu iliyopitiliza, yani anakuwa mara kwa mara anapata craving, hamu ya kutaka kutumia hicho kilevi. Lakini wakati mwingine au dalili nyingine, mtu huyu anakuwa yuko out of control, yani anapotamani kuweza kuacha hicho kilevi anakuwa anashindwa kuweza kuacha. Lakini dalili ya tatu ni mtu ambaye anakuwa anakimbia majukumu yake. Lakini dalili ya nne, mtu huyu anakuwa na zile tabia hatarishi, na wakati mwingine hata kama anaona madhara katika maisha yake, lakini bado still anaendelea na huo utumiaji na kuweza kuendelea na tabia hizo hatarishi. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinawafanya watu kuweza kuwa waraibu. Inaweza ikawa ni msongo wa mawazo au trauma, lakini pia wakati mwingine urahisi wa upatikanaji wa hivyo vilevi hasa katika maeneo, au wakati mwingine shinikizo linalotoka katika familia, labda familia wanahusika na uuzaji wa hicho kilevi. Lakini sababu nyingine inaweza ikawa ni matatizo ya afya akili. Uraibu unatibika ni kwa sababu kuna waraibu wengi ambao wameletwa katika vituo vya matibabu na wameweza kupata nafuu. Hivyo tunapokuwa na watu wenye changamoto hii au wenye ugonjwa huu wa uraibu, ni vyema kuweza kuwapeleka katika vituo ambavyo vinadili na utengemao kwa watu wenye uraibu, na si kuweza kuwapeleka kwa waganga, na si kuweza kuwapeleka katika maombi, japo wote tuko katika imani za dini na tunaamini katika dini, lakini ni vyema kuweza kumchukua mtu huyo na kuweza kumpeleka katika matibabu. Baada ya hapo anaweza akafanyiwa maombi na yeye mwenyewe akaendelea kuweza kufanya ibada kutokana na imani yetu ilipoegamia. Lakini tunaiasa jamii kuweza kupunguza unyanyapaa kwa watu wenye tatizo au wenye changamoto hii ya uraibu. Lakini pia tunaiasa jamii ya Kitanzania kuchukulia uraibu ni ugonjwa. Kwanza, matumizi inaweza ikawa ni chaguo la mtu, lakini kuweza kuwa mraibu hakuna ambaye ameweza kuchagua kuwa mraibu. Hii inatokana na hali mbalimbali ambazo mtu huyu zinamkuta katika maisha yake ya kila siku. Hapa ni Dapo Recovery House. Hichi ni kituo kinachotoa huduma za utengemao kwa waraibu wa dawa za kulevya pamoja na pombe. Saidia waraibu, usiwaadhibu.